Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Joni, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Hisabati, namna gani ya kutambua maumbo au kutambua maumbo. Kwa leo tutazungumzia mada inayosema kutambua maumbo. Ulipokuwa darasa la pili, ulijifunza kutambua maumbo bapa na sio bapa. Kwa hiyo kimini kwa darasa la pili unaweza kujifunza namna gani unaweza kutambua maumbo bapa na sio bapa. Katika sura hii tunaweza kujifunza maumbo bapa, maumbo yasiyo bapa na maumbo yasiyo bapa na majina yake. Vile vile utachora maumbo hayo. Kwa hiyo sura hii tunaweza kujifunza namna gani tunaweza kuchora maumbo. Zoezi la marudio. Chunguza maumbo yafuatayo kisha jibu swali namba 1 hadi namba 7. Kwa hapa tumeweza kupewa maumbo mbalimbali. Tumeambiwa tuweze kuchunguza maumbo hayo na kisha tuweze kujibu swali namba 1 hadi namba 7. Tumepewa umbo A, umbo B, umbo C, umbo D, umbo E, umbo F, umbo G, umbo H, umbo I, umbo J na umbo K. Kwa hiyo haya ni maumbo ambayo tumepewa tuweze kuyachunguza au tuweze kuyaangalia. Vile vile kutokana na haya maumbo ambayo tumepewa tuweze kuyajibia kwamba haya maumbo tuweze kujibu kutokana na haya maumbo katika maswali yetu. Kwa hiyo tumepewa maumbo ili tuweze kuchunguza na tuweze kufanya maswali kutokana na haya maumbo. Swali namba 1 linasema maumbo yapi ni ya pembe tatu, pembe 4. Swali namba 1 linasema ni maumbo yapi ya pembe 4. Hili lilikuwa ni swali namba 1, ni maumbo yapi ya pembe 4. Ukirejea ulivyokuwa darasa la pili, uweze kutambua hapa ni maumbo yapi kati ya haya ni maumbo ya pembe 4. Namba 2, maumbo yapi ya duara? Uweze kuonesha ni maumbo yapi ya duara. Namba 3, andika majina ya maumbo A hadi D. Andika maumbo A hadi D. Uweze kuandika majina ya maumbo A hadi maumbo D. Namba 4, umbo B na umbo D, umbo A na umbo B, kila moja lina pembe ngapi? Umbo A na umbo B, kila moja lina pembe ngapi? Namba 5, maumbo yapi hayana pembe? Katika haya maumbo ambayo umepewa, ni maumbo gani ambayo hayana pembe au maumbo yapi ambayo hayana pembe? Alafu vile vile tumepewa katika maumbo haya, ni maumbo yapi ambayo yana pembe tatu? Haya maumbo yote utaangalia ni maumbo gani ambayo yanakuwa na pembe tatu. Vile vile umeja taja tofauti ya maumbo bapa na sio bapa. Tumeambiwa taja tofauti ya maumbo bapa na sio bapa. Sasa tuangalie majina ya maumbo bapa. Kwa hiyo sasa hivi kipengele kinachofuata tunaweza kuangalia majina ya maumbo bapa. Kwamba majina ya maumbo bapa ni majina gani yao au yapoje? Maumbo bapa hupewa majina kutokana na muundo. Tunaambiwa kwamba maumbo bapa hupewa majina kutokana na muundo wa pembe au pande. Kwa hiyo maumbo bapa yanapopewa majina yanaangaliana au yanategemeana na muundo wa pande au pembe za umbo. Michoro ifuatayo ni mifano ya baadhi ya maumbo bapa na majina yake. Kwamba kuna michoro ambayo inafuata inaweza kutuonyesha mifano ya maumbo bapa na majina yake. Kwa bila kusahau kwamba maumbo haya yanapopewa majina yanaangaliana, yanaangalia kigezo ambacho cha umbo wenyewe husika. Mfano wetu namba 1 hapa, kuna umbo la pembe tatu. Kwa nini limepewa jina la umbo pembe tatu? Limepewa jina la umbo pembe tatu au pande tatu kwa sababu lina pande tatu, 1, 2, 3. Kwa kutokana na hivyo mbaya na pande tatu, kwa hiyo tunaweza kujua kwamba hili ni umbo la pembe tatu. Linalofuata, mraba. Mraba nao vile vile. Nao mraba umeonyesha una pembe ngapi? Una pembe 4. Mraba nao unakuwa una pembe 4. 1, 2, 3, 4. Unaofuata ni umbo la mstatili, nao linakuwa na pembe 4. 1, 2, 3, 4. Ila yote hili mraba na mstatili tofauti yake urefu hapa katika mraba, urefu hapa hadi hapa na hapa hadi hapa, urefu wote unakuwa ni sawa. Lakini ukija kwenye mstatili, urefu wa pande moja unazidi tofauti na upande mwingine. Kwa urefu wa hapa na urefu wa huku ni tofauti ambao unakuja kupata umbo la mstatili. Duara. Pentagon la pembe 1 2 3 4. 1 2 3 4 5. Pentagon nalo unakuja kugundua kwamba lina pembe 5. Hexagon lina pembe 1 2 3 4 5 6. Tunagundua kwamba hexagon lina pembe 6. Kwa hiyo kutokana na shape yenyewe au kutokana na umbo lenyewe,
kutokana na umbo husika ndipo tunaweza kutoa majina ya pembe au majina la umbo lenyewe. Kwa hiyo hauwezi kukutana na umbo lina pembe nne likaitwa pembe mbili. Hapana. Kwa hiyo umbo litapewa pembe jina la umbo kutokana na pembe zake. Je, umbo lina pembe ngapi? Au umbo hilo lipoje ndivyo litavyoweza kupewa jina. Mraba na mstatili ni maumbo ambayo kila moja lina pembe nne. Tunaambiwa kwamba mraba na mstatili kila moja lina pembe nne. Tofauti yake mraba na tofauti yake ni kwamba mraba pande zake zote zinalingana, kwamba mraba pande zote zinalingana. Katika mraba ukiangalia pande zote zinalingana, urefu huu na huu na huu wote ni sawa. Mstatili pande mbili zinazoelekeana ndizo zinalingana. Kwa hiyo katika mstatili tunaambia kwamba pande mbili ndizo zinalingana. Mfano ukiangalia hapa kwamba huku na huku ni tofauti, kwa lakini hii ni sawa na hii na hii ni sawa na hii. Tofauti kwenye mraba, mraba urefu ni sawa na huu, wote unaendana. Zoezi la pili, andika majina ya maumbo bapa namba 1 hadi namba 6. Andika majina ya maumbo bapa kuanzia namba 1 hadi namba 6. Kwa hiyo tumepewa maumbo yetu hayo hapo. Tumepewa maumbo yetu hayo. Kwa hiyo tuandike jina lake kutoka namba 1 hadi namba 6. Kwa hiyo tumepewa maumbo yetu pande umbo la kwanza hili, umbo la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Kwa hiyo utana na maumbo tuweze kuandika jina lake. Je, umbo hilo jina lake ni lipi? Au umbo hilo linaitwaje? Uweze kujaza. Namba 2, tuangalie kipengele kinachofuata. Kuchora na kutengeneza maumbo bapa. Kuchora na kutengeneza maumbo bapa. Zoezi la 3. Tazama maumbo bapa A hadi J kisha jibu maswali. Tazama maumbo bapa A hadi J kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumepewa haya maumbo yetu. Umbo A, umbo B, umbo C, umbo D, umbo E, umbo F, umbo G, umbo H, umbo I, umbo J. Kwa haya ni maumbo yetu tumepewa ili tuweze kuyatazama na tuweze kujibu maswali. Haya maswali utajibu, utajibu kutokana na haya maumbo. Umeelewa nini kutokana na maumbo ambayo tumetazama kuanzia A hadi J? Chola maumbo bapa yenye pande nne. Kwa hiyo kutokana na haya maumbo tumeambiwa tuchole maumbo bapa yenye pande nne. Namba 2, maumbo yenye pembe tatu yapo mangapi? Tumeambiwa kwamba maumbo yenye pembe tatu yapo mangapi kutokana na hii michoro. Namba 3, chora maumbo ya duara. Chora maumbo ya duara. Namba 4, chora maumbo bapa yenye pembe zaidi ya moja. Chora maumbo bapa yenye pembe zaidi ya moja. Namba 5, tengeneza maumbo bapa D E F I na J kwa kutumia karatasi. Uweze kutengeneza herufi za haya maumbo kwa kutumia karatasi. Kwa alikuwa ni maumbo bapa. Sasa tuweze kutazama au tuweze kuangalia maumbo yasiyo bapa. Maumbo yasiyo bapa ni maumbo gani au ni maumbo yapi? Maumbo yasiyo bapa ni tofauti na maumbo bapa. Tunaambiwa kwamba maumbo ambayo sio bapa ni tofauti na maumbo bapa. Chunguza maumbo A hadi H. Kwa hiyo tunaambiwa tumepewa maumbo ili tuweze kuyachunguza kutoka A hadi H. Tumepewa maumbo yetu haya. Umbo A, umbo B, C, D, E, F, G, H. Haya ndo maumbo yetu. Tumeambiwa tuyachunguze. Maumbo A, B, D, G na H ni maumbo yasiyo bapa. Maumbo A, B, D, G na H ni maumbo ambayo na ni maumbo sio bapa. Umbo C na umbo E na F ni maumbo bapa. Umbo C, umbo E na F, haya ni maumbo bapa. Maumbo yasiyo bapa huwa yana nafasi inaweza kujazwa au kubeba kitu. Kwa maana tunaambia maumbo yasiyo bapa yanakuwa na nafasi ambayo inaweza kujazwa au kubeba kitu. Kwa hiyo nafasi hiyo inaweza ikabeba au ikajazwa kitu fulani. Mifano mbalimbali ya maumbo yasiyo bapa. Tuangalie mifano mbalimbali ya maumbo yasiyo bapa. Tumepewa herufi A hadi F. Kwa hiyo ni mifano yetu herufi A hadi F. Herufi A tumepewa pipa. Herufi A tumepewa pipa. Herufi B tumepewa pia. Herufi C tumepewa kasha. Herufi D tumepewa yai. Herufi E tumepewa mpira na herufi F tumepewa bilauli.
kutokana na hizi herufi kuna zoezi la kufanya ili kuweza kupima je umeelewa nini kutokana na hizi herufi au kutokana na haya maumbo ambayo yameonyeshwa hapo juu. Namba moja, chora maumbo matano sio bapa. Chora maumbo matano sio bapa. Namba mbili, tengeneza maumbo matano sio bapa. Tumia vifaa halisi. Tengeneza maumbo matano sio bapa utumie vifaa halisi. Vinapatikana katika mazingira yako. Ambayo maumbo bapa unatengeneza, utengeneza kwa kutokana na mazingira ambayo yanapatikana katika mazingira yako. Kutengeneza maumbo kwa kutumia maumbo. Kutengeneza mapambo kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Tuweze kuangalia namna gani tunaweza kutengeneza mapambo kwa kutumia maumbo ambayo bapa na sio bapa. Namba moja, hatua za kufuata wakati wa kutengeneza maumbo. Hatua za kufuata wakati wa kutengeneza mapambo kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Namba moja, tengeneza maumbo bapa na sio bapa. Hatua ya kwanza, uweze kutengeneza maumbo bapa na sio bapa. Kwa kuwa umeshajua tofauti ya maumbo bapa na sio bapa, kwa hiyo hatua inayofuata nitengeneza maumbo bapa na sio bapa. Namba mbili, unganisha maumbo hayo ili kuleta pambo. Namba mbili, unganisha maumbo hayo ili kuleta pambo. Namba tatu, unaweza kutengeneza pambo kwa kutumia maumbo ya aina moja. Unaweza kutengeneza pambo unayotaka kutengeneza kwa kutumia maumbo ya aina moja. Aidha, unaweza kutengeneza pambo kwa kutumia kuchanganya maumbo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza pambo kwa kuchanganya maumbo. Tumepewa hapo mfano wetu. Tumeonyesha jinsi gani hili umbo limeweza kutengenezwa. Umbo limetengenezwa kwa kuchanganya vifaa mbalimbali. Umbo letu lina muunganiko wa vifaa mbalimbali. Umbo letu ndio hili tumepewa. Kazi ya kufanya. Tengeneza mapambo mengine kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Tengeneza maumbo mengine kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Utatengeneza maumbo kwa kufuata zile zile hatua za kutengeneza maumbo bapa na sio bapa. Chunguza maumbo A hadi M kisha jibu maswali. Chunguza umbo A hadi M kisha jibu maswali. Kwa mbele yetu tumeweza kupewa maumbo. Mbele yetu tumeweza kupewa maumbo, tuweza kuyachunguza. Haya maumbo yanawakilisha nini? Umbo A hadi M. Umbo A hili, umbo B, umbo C, umbo D, umbo E, umbo F, umbo G, umbo H, umbo I, umbo J, umbo K, umbo L, umbo M. Kwa hiyo ndio maumbo ambayo tumepewa, tuweze kuyachunguza ili tuweze kutengeneza maumbo. Namba moja, chora maumbo bapa yote. Chora maumbo bapa yote. Namba mbili, chora maumbo yasiyo bapa. Chora maumbo yasiyo bapa. Namba tatu, orozesha maumbo bapa yenye pembe nne. Orozesha maumbo bapa yenye pembe nne. Zoezi la sita, jibu maswali haya. Taja vitu vitano vilivyopo katika mazingira yako venye umbo lisilo bapa. Swali la kwanza, tumetaja vitu vitano vinavyotokana katika mazingira yetu ambayo sio bapa. Namba mbili, orozesha mapambo matano yanaweza kutengenezwa kwa kutumia maumbo bapa. Orozesha vitu vitano vinaweza kutengenezwa kwa kutumia maumbo yasiyo bapa. Namba tatu, tengeneza mapambo kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Tengeneza mapambo kwa kutumia maumbo bapa na sio bapa. Zoezi la marudio. Jibu maswali haya. Angalia umbo A, B na C na D kisha jibu maswali. Kwa baadhi ni mazoezi ya marudio, tumepewa maumbo A, B, C na D. Tuweze kuyajibia maswali. Kwa baada ya kuangalia maumbo vizuri kiufasaha utaweza kujibu maswali. Umbo A ni, umbo B ni, umbo C ni, umbo D ni. Swali namba mbili. Umbo la pembe tatu lina pembe ngapi? Umbo la pembe tatu lina pembe ngapi? Swali namba tatu, taja maumbo mawili bapa. Swali namba nne, taja vitu viwili ambavyo vina maumbo yasiyo bapa vinavyopatikana katika mazingira yako. Swali namba tano, chora maumbo mawili bapa. Swali namba sita, chora maumbo mawili yasiyo bapa. Swali namba saba, chora maumbo matatu tofauti kwa kutumia maumbo bapa. Namba nane, chora maumbo matatu tofauti kwa kutumia maumbo yasiyo bapa. Zingatia kwamba hichi ni kitu muhimu cha kuzingatia. Mifano ya maumbo bapa ni mraba, mstatili, pembe tatu na hexagon. Mraba pande zake zote ni sawa, wakati mstatili pande zake zinatofautiana tu, lakini mbili ambazo zinatazamana ndizo zinakuwa sawa.
Kwa mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo katika mada hii ya kutambua maumbo. Sina zaidi labda ya kusema tu asanteni kunitazama na kunisikiliza pia.